B, lakini pia mpaka umauti unamkuta, huku akitoa wito na kueleza jinsi ambavyo hali ipo hasa kwenye baadhi ya viwanja vya michezo, kukosa hasa zile facilities kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji punde ambapo inatokea dharura kama hii ambayo ilitokea kwa ndugu yetu Idi Mobby, hasa na tueleza kiundani. Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Alfred Henry Amede, ni daktari bingwa wa magonjwa ya daktari bingwa wa mifupa na majeraha kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa, na pia ni daktari wa timu za taifa za vijana. Kwa kifupi ni kwamba Idi Mobby tulimpokea hapo hospitali juzi usiku saa 9 akiwa anatoka mkoani Morogoro kwa Tuliani, na tuliweza kumhudumia hatua za awali na baadaye alilazwa, lakini mnamo tarehe 5 jana usiku jioni kwenye mida ya saa 10 around saa 9 saa 10 ndipo aliweza kupata shida, mauti aliweza kumkuta. Kitu ambacho mara nyingi kitaalamu tunapendekeza na ambavyo inapaswa ifanyike ni kwamba kabla ya msimu wa ligi kuanza, kuna kitu tunaita pre-competition medical assessment, PCMA, ambayo ndio recommended kwa standard za CAF na FIFA pamoja na TFF. Ni kipindi ambacho vilabu vinapaswa kuwafanyia deep assessment, yani maana yake ni uchunguzi wa kina wachezaji kabla msimu haujaanza, ikiwemo kufanya baadhi ya vipimo, kwa mfano vipimo vya moyo kama ECG na echo, na pia vipimo vingine mbalimbali vya ini, figo, ili kuweza kujua afya zao ziko katika kiwango gani kabla michuano haijaanza. Pia wakati msimu wa ligi ukiendelea, kuna kitu tunaita continual medical assessment, ni uchunguzi ambao unakuwa ukiendelea wakati ligi ikiwa inaendelea. Kwa kufanya hivyo, inaweza kutusaidia kutambua magonjwa ya wachezaji wetu wakiwa wanaendelea na kushiriki mazoezi na mechi, ili kujikinga na matatizo zaidi ambayo inaweza kujitokeza pindi anapopata shida bila kufahamu chanzo cha tatizo. Ushauri wangu kitaalamu, naweza nikasema siku zote nimekuwa nikishauri vilabu kuwa na uchunguzi wa kina kabla na wakati, na pia kuliwekea mkazo swala la afya kwa wachezaji, kwa sababu vilabu vingi bado havijaweka mkazo kwa wachezaji kujua afya zao. Hivyo ni jukumu letu sisi wadau wa michezo pamoja na viongozi wa vilabu na katika ngazi mbalimbali kuwa na wataalamu sahihi, ili waweze kutufanyia uchunguzi sahihi kwa wakati sahihi na ikiwezekana sehemu ambazo ni sahihi. Na vile vile nisisahau kusema kwamba ni kipindi ambacho tunahitaji kutilia mkazo swala la bima kwa wachezaji. Swala la bima ya afya kwa wachezaji ni swala ambalo ni muhimu. Nadhani mkataba ulikwisha sainiwa kati ya shirikisho na bodi ya ligi pamoja na wadhamini wakuu. Hivyo ni wakati sasa nadhani kulifanyia uhalaka, ili wachezaji wao wanapata kama nilivyosema awali assessment za mwanzo wakati wa michuano, na vile vile hata wakiwa wanapata shida za kiafya, ili kupunguza gharama ambazo zinaweza kuwa sio za muhimu kwa kipindi hicho ambacho wao wanakuwa wanapata shida za kiafya. Kitu kingine ambacho tunaweza tukasisitiza ni kuhusu uwezekano wa kuwa na miundombinu ambapo mchezaji anapopata tatizo, kwa mfano amedondoka uwanjani. Shida kubwa katika viwanja vyetu vya mazoezi pamoja na tunavyochezea mechi, hatuna medical rooms ambazo zitakuwa zinaweza kutusaidia kuwa na emergency equipments ambazo tunaweza tukamrescue mchezaji anapokuwa amepata tatizo la ghafla. Kwa hiyo hili nalo ni swala la mkazo sana la kulitilia mkazo.